Wasa wanjitala. Ewa kwa nange bina nilima yomu sanumu hurubu sawezi. Sana nje kwa kwa sinu. Oh. Wafu anasa mumu nwe kama, kama embe mukwasi. Kali munju mukwasi. Kateba teba mukwasi. Kumule mboko mukwasi. Ah. Ah. Wasa wae karawo. Ewa mwale wako mkita kwe. Temu mwake vika wakabe kama umu sinu. Sabana mangaba li gale gului gale gale ngana. E gale gului gale gale ngana. Gale guli na shinda gale ngana. Ijambone kupapa jana. Luna kwafu harre wifu na kula kufuane sokoli. Ma. Uwezo wa kukulipa sina. Kwa tabu uli ninyonyesha. Wuna kwa chana. Kwafu kule prashe mmenu ni yoko kukwala mwichuni. Ukuna baku saalita mwisi kama na mwene. Mwisi kama munjuna ngese. Ehe, enyonyo mwijanga mwoteli chimbofu. Mwiholanga mbo sentia sinata. Eine kherena makanda niyo habangale. Malalo kersha busi. E mwisho kecha kubazo malakangali malakana nalia. Nocho mwoteli mbofu mbo. Emberche chipone ndengo. Mbe chipone ndengo. Nole kersha ngo niyo lichanga. Eye ye kheren niyo. Aki katilaki ngonile. Akale pilipili. Eye yue ndimu. Dania. Angona. Mara engenese niyo hoja kulie mwisho. Oko kukusinga niyo. Kwa wana biungo nipi haram. Mare mwisho kwa chakuri ya fusa. Enko kwa ye ye ni olanga angoli. Chipo na kuku. Mwala olijanga sini. Ehele na makanda. Hapana chumfi ni ya harama. Harama chumfi koro koro. Ye yo pira umasala na mwala anga bali sini. Futikala. Mumafura. Hapana nga kacha mwisho mumafura. Newe wala anga busuli. Nipe chipo na kuku. So manye chipo na kuku sina anishota. Kwa wana chipo ya kuku jana ngefuan. So wana. Bas, no tafauti ili wane ndedu yu olichanga chipo na kuku. So kwa wana bifu wananga vili yu. Eye, kere. Eye, kere ni yu mwala wana inga mahajana hamili yao. Wala khali ya chika. Wabu wana wakuna nako. Kuri kwe sindani. Kuna mwala kwe ngila kwe. Wala zemba kani. Wala zemba nye yeyo. Upolisi rei. Eh, wana kwa zemba nwazi. Wale mwani yeyo. Ima wala iba kuchu sindani wazo. Wane kamaru wale. Wale munu. Ufana ngori enoli ya bakale na mkohome. Na mkuhulu. Na mkakulu. Aya, luno. Senja kubokesh. Enyo nyo abad muli changa motel jimbofu. Mpo mbelzi jipone nde engo. Nole la jingo koncho muli changa. Eche cho chikele nicho. Ha angala chikele. Mala muisho we oluku nyo malakana pungali. Nalie chele. Nole lela. Angona. Akata. Archoho. Angona. Hakalaka situngulu. Ebyo dania. Sinanu. Chumfi. Kila kitu. Viungo sa viungo ni vya hata sa muna abewe wali ya khele. Waluli nipatia chipa na kuku muoteli mpofu. Epio sinu, unapika ota, nilete KFC na kuku. Angalia yo kuku unakulanga, nonole kereshi. Angona, viungo vyote anaeka ntani, chumvi, mix, tomato sauce. Iyo ni futikala. Eka kwa mafuta kwa karai, chukua moja, eka kwa mafuta. Chukua moja, eka kwa mafuta. Zimeiva sasa. Umeona? Zimeiva sasa. Nono habaria. Kenya kana huria. Ekeri chanon, ebius. Ndere chipo na ndenge ngoko. Sabifu ananga birio na mwe na ave ile bayi. Bifuana birio bon. Chipo na ndenge kuku. Khane hel. So hawo. No ule disna dio timba sa chimbira mpaka mchikoni. Wakule. Walimbwa. Na bulumbi. Na afula. Wanjisi. Simiu. Wekesa. Wanyonyi. Chumvi. Wanjitala. Wekalao. Wavule. Wanjala, nenda nekesa. Chimbio, mchiko ni. Fakana, ni mchiko ni ye. Babu 254.